بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ndugu yangu Muislamu, tumeeleza walillahi alhamdu wal minna mengi yanayofungamana na ibada ya dua, na tukaeleza aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa haifai kuipeleka ibada ya dua kwa yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa kitendo hicho ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, shirki inayomtoa muislamu katika uislamu iyadhan billah. يقول الله سبحانه وتعالى: والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. na wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawamiliki hata mfuko wa kokwa ya tende. in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, na lau kama mtawaomba hawasikii maombi yenu. walau sami'u mastajabu lakum, na hata wangesikia maombi yenu hawawezi kuitikia, sababu hawana uwezo wote. wa yawm alqiyamati yakfuruna bishirkikum, siku ya kiyama watakanusha hii shirki mnaowafanyia. Kwa hivyo Allah akaita kile kitendo cha kumuomba asiyekuwa yeye, jambo ambalo hakuna mwenye kuliweza isipokuwa yeye, kwa kitendo hiki ni ushirikina iyadhan billah. Na mara nyingi ubadul qubur min alkhurafiyin wakitajiwa jambo hili husema kuwa wa kwanza aliyekuja na jambo hili ni Ibn Taymiyyah ama Muhammad bin Abdul Wahhab. Tanukuu maneno ya Abul Wafa bin Aqil al-Hanbali rahimahullah, ambaye huyu mwanachuoni alifariki mwaka wa 513, na haya mambo yalikuwepo tangu wakati ule. Asema: inna man yu'azzimu al-qubur, hakika mwenye kuadhimisha makaburi. Na hapa ndugu yangu Muislamu, yataka utizame katika mujtama ni nani wanaoadhimisha makaburi na kuyapa utukufu ambao wapelekea katika watu wengine kuingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala: inna man yu'azzimu al-qubur wa yukhatibu al-mauta biqada'i al-hawaiji, kisha akawa awazungumzia wale maiti kumkidhia haja zake. Wayaqulu, huku yasema: ya maulaya wa ya sayyidi Abdul Qadir. Kwa hivyo amwita wanawake Abdul Qadir al-Jailani. Leo utawakuta wengine wakisema ya Jailani, madad madad ya Jailani. Madad maana yake amiddana bil'aun, na hili jambo utaliona kwa ubadul qubur na wengine katika wale ambao katika zile dhikri zao zinazokhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema madad ya Jailani, yani tupe msaada ewe Jailani. Hukumu yake nini mtu kama huyu? Qala: wayaqulu ya maulaya wa ya sayyidi Abdul Qadir if'al li kadha, nifanyie jambo fulani. Abul Wafa ibn Aqil Sheikh al-Hanabila asema anayefanya hivi huwa kafirun bihadhihi al-awdha', katika hali kama hii atakuwa amekufuru, ni kafir. waman daa mayitan wa talaba qadaa alhawaij fahuwa kafir, na mwenye kuomba maiti na akataka wamkidhie haja zake, basi huyu kwa tendo lake hili atakuwa amekufuru iyadhan billah. Kadhalika katika wanavyuoni wa Kihanafi, Sheikh Muhammad Sultan al-Ma'sum al-Hanafi rahimahullah yaqul: inna ad-du'a li ghayrihi ta'ala sawa'un kana al-mad'u hayyan aw mayitan, hakika kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii dua ya ibada, awe sawa yule unayemuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai ama ni maiti. Wa sawa'un kana min al-anbiya alayhimus salam au ghayrihim, na iwe sawa ni katika mitume au yoyote mwingine. Bi an yuqal, mtu kwa mfano waseme ya sayyidi fulan aghithni, ewe bwana wangu fulani nisaidie katika janga lililonipata. Au ana mustajirun bika, bimaana ataka himaya yake, amuhifadhi, akimbilia kwake, au nahwi dhalik, au mfano wake maneno kama haya. Fahadha shirkun billahi ta'ala, kitendo hiki ni shirki, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa huwa mithlu ubadi al-asnami fi al-quruni al-madiyah, na anayefanya hivi mfano wake ni kama sawa sawa na wale waliokuwa wakiabudu masanamu katika karne zilizopita. Maneno haya wameyazungumza wanawavyuoni ambao hawana uhusiano na uwahabi kama wanavyotaja al-khurafiyun. Kwa ndugu yangu Muislamu, jambo hili si dogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ni ibada na haifai kumpelekea yote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Ibn Abbas alipomuhusia na kumwambia idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, ukiomba muombe Allah peke yake, na ukitaka msaada utake kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Shetani asikuchezee akakutia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa madai ya kuwa wewe dua yako ikubaliwi mpaka uwe wali, na wale mawali yakubaliwa dua yao. Kwa hivyo hata akiwa maiti kwenda kwenye kaburi lake wamuomba ili ende akakuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya walikuwa wakiyafanya washirikina waliotumilizwa kwao mitume wa Allah. Chunga ndugu yangu
usije ukaingia katika hukumu hii walioitaja wanaovioni hawa. Wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.